Mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba umbweri wa afya, na nakukaribisha rasmi kwenye mtandao wako nambari 1, Darubini ya Siasa hapa Double Vision TV. Mpenzi mtazamaji, gatuzi la Kiambu limeweza kuwa likikumbwa na mizozo ya mara kwa mara. Haswa wakati tunazungumzia mizozo, tunazungumzia yale masuala ya ardhi na mabwenyenye fulani kutaka kunyakua ardhi ya wananchi ambao walipigia kura serikali ya William Samoei Arap Ruto. Leo kumeweza kushuhudiwa kizaazaa pale Ruiru, ambapo wananchi pale Ruiru walikuwa wameshikwa na ghadhabu kwa sababu kulikuwa na matingatinga pale, ilikuwa inataka kubomoa nyumba zao ili kuweza kuwang'atua kutoka kwa mashamba yao. Nataka nikufahamishe kwamba Kiambu, kama gatuzi la Kiambu, ni miongoni mwa magatuzi ya Mlima Kenya ambayo waliweza kumpigia kura kwa wingi William Arap Ruto, na wakaweza kusema kwamba William Ruto ndiye suluhisho ya matatizo yao. Ningependa nikuchezee video hiyo, usikie vile hao watu wanapiga makelele wakisema kwamba Ruto must go, Gachagua must go. Yani Gachagua ameweza kuwa target kubwa sana ya watu wa Mlima Kenya, kwa sababu kazi yake ni kuwadanganya na kuwachezea akili. Kwenye video hiyo, mpenzi mtazamaji, kuna watu wawili ambao wanazungumziwa hapo. Gachagua must go, Ruto must go. Nataka nikuelezee sababu haswa imesababisha watu wa Mlima Kenya, haswa Kiambu, wameweza kugeukia serikali ambayo walipigia kura. Lakini kabla nikueleza, mpenzi mtazamaji, na kuomba kama unajiunga na sisi kwa mara ya kwanza, bonyeza alama ya subscribe, na ukifanya hivyo utakuwa umeisupport channel hii kwa kiwango kikubwa sana. Pia usisahau kucomment pale chini na uniambie unanitazama ukiwa upande gani. Sababu moja ambayo imefanya watu wa Mlima Kenya waweza kugeukia serikali yao ambayo walikuwa wanasema kwamba ni serikali ambayo imeteuliwa na Mungu, ni kwa yale matumaini ambayo walikuwa wameyaweka hapa yamedidimia. Serikali imeweza kuenda kinyume na matarajio ya watu wa Mlima Kenya. Tunafahamu kwamba serikali hii ilikuwa inasemekana kwamba ni ya shares ama ni serikali ya hisa, ambayo Rigathi Gachagua alikuwa amewaahidi watu wa Mlima Kenya kwamba wao ndio watakuwa na hisa mingi sana kwenye serikali, kwa sababu walimpatia William Ruto kura mingi sana. Nataka nikufahamishe kwamba kwa zile kura milioni 7.1 ambazo William Ruto aliweza kuzipata, takriban, yani karibu kura milioni 3 hivi, kama sijakosea kumradhi, karibu milioni 3 hivi zenye ziliingia kwa mfuko wa William Ruto ziliweza zikatoka pale. Kuna mbinu kadhaa ambazo William Ruto alizitumia kuwagaragaza hao watu wa Mlima Kenya, na wakaweza kumkubali na wakaweza kumchukia rais aliyekuwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Sababu ya kwanza ni kutumia, yani alikuwa anatumia ile philosophy ya kusema kwamba You tell them what they want to hear. Watu wa Mlima Kenya wanataka kusikia mambo kama kilimo, biashara, barabara ziweze kuwa mzuri. Kwa hivyo hizo ndizo vigezo ambazo William Ruto alivitumia kuwaingiza box watu wa Mlima Kenya. Lakini sasa hivi tunapozungumza, mambo yamechemka kabisa, na William Ruto hana nafasi kamwe pale Mlima Kenya. Jana William Ruto alikuwa amehudhuria mazishi pale Nyandarua kwa Senator Mathu, ambaye alikuwa amepoteza baba yake. Ulipokuwa ukisikiza akizungumza pale, yani watu walikuwa wanampigia makofi ni wabunge. Yani wananchi hawana haja na Ruto tena, haswa pale Mlima Kenya. Wabunge ndio walikuwa wanampigia makofi sana. Nataka unajua, nilikuwa najaribu kuangalia yale matukio ambayo yalikuwa yanafanyika pale. Cha kushangaza ni kwamba Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro na Kimani Ichung'wa wanazidi kumpongeza na kumsifu na kumwabudu Rais William Ruto, bila kujali ni nini kinafanyika pale mashinani, na bila kujali watu wanaumia kiwango kinatoshana namna gani. Mpenzi mtazamaji, pia nataka nikuchezee video ingine ambayo nimeweza kuiangalia pale na nikaweza kusikia uchungu sana, kwa sababu
nafikiri tarehe 31 mwezi wa 12 Maina Njenga ambaye ni kiongozi wa kanisa ambaye alikuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki, alikuwa na mkutano wake pale, nafikiri ni pale Nyeri, lakini mkutano huo ukaweza kutibuka kwa sababu Rigathi Gachagua alihakikisha kwamba mkutano huo hautaweza kufanyika. Lakini mtu yeyote ambaye alipatikana akienda kwenye mkutano, ama mtu yeyote ambaye alikuwa kwenye gari akisafiri akitumia barabara hiyo, waliweza kushikwa na kuwekwa ndani. Kitu cha kushangaza ni kwamba wakati serikali ilikuwa inaripoti kuhusiana na wale watu ambao imekamata, ilikuwa inasema kwamba imekamata vijana kutoka Mlima Kenya ambao ni wa kundi haramu la Mungiki. Lakini ukiangalia video hiyo ambayo nataka nikuchezee hapo, utaweza kuona hadi wazee. Manake wakili, kuna wakili wa Maina Njenga hapo alikuwa anaenda pale akizungumza na wale watu ambao walikuwa wameshikwa, na akaanza kuwauliza miaka yao. Cha kushangaza ni kwamba kulikuwa wazee wa miaka, kuna wazee kama wawili, mmoja alisema akona miaka 50, mwingine akasema akona miaka 64, na wengine ukiangalia nyuso zao unaona kwamba hawa ni watu ambao wamekomaa. Kwa hivyo wakati serikali inaripoti na kusema kwamba waliwakamata vijana wa Mungiki, ni uongo kabisa. Na jambo lingine ni kwamba Maina Njenga alikuwa amesema hapo awali kwamba ataenda kufanya mkutano na viongozi ama watu kutoka Mlima Kenya ili wajue mustakabala wa msemaji wa Mlima Kenya ni mgani, na akaweza kualika watu wote, hata akamualika naibu wa rais Rigathi Gachagua. Akasema kwamba iwapo Gachagua atahitaji kuhudhuria pia amealikwa pale, lakini hakuna mahali popote Maina Njenga alikuwa amesema kwamba amealika viongozi ama watu wa kundi haramu la Mungiki pale. Unajua sasa imefika mahali ambapo Rigathi Gachagua ako ametense sana, yani yeye ana feel like nafasi yake ya kingpin ya Mlima Kenya pale inachukuliwa. Nataka nikufahamisha kwamba kufikia sasa hivi kingpin ama msemaji wa Mlima Kenya ni Uhuru Muigai Kenyatta, na hawajaweza kuchagua mwingine. Rigathi Gachagua alikuwa anajaribu kujibandika kuwa yeye ndiye msemaji wa Mlima Kenya kwa sababu yeye ndiye anamiliki ofisi kubwa, ama yeye ndiye amekalia ofisi kubwa kutoka eneo hilo, lakini kukalia ofisi kubwa haikupatii yale mamlaka ya moja kwa moja kuwa msemaji wa jamii. Lazima zile utaratibu za kitamaduni zifuatwe pale, waweze kuangalia nani anaweza pewa nafasi hiyo na aweze kuchaguliwa pale, aweza kukalia kiti hicho. Kwa hivyo Rigathi Gachagua anazidi kujipata pabaya, na wananchi wa Mlima Kenya wanazidi kumchukia Rigathi Gachagua na kumuona kama kiongozi msaliti ambaye hana lolote la kuwapa ila tu kupiga piga mdomo hapa na pale na kumsifu Rais William Ruto. Japo kwamba ukijaribu kuangalia ni kana kwamba ile ngome ya William Ruto inapendelea sana kufanya kazi na Musalia Mudavadi kwa sababu anaonekana kama mtu ako na maono kuliko Rigathi Gachagua. Lakini Rigathi Gachagua kwa upande wake anazidi kujicomfort pale, na kila mara anapopata nafasi ya kuzungumza anazungumza na kumsifia rais pale, ili aonekane kwamba ni mtu ambaye aonekane kama ni mtu ambaye anapenda sana kufuata ile sheria, yani kufuata ile protocol. Pia tunafahamu kwamba Rigathi Gachagua alikuwa ni DO wakati wa Moi, na tunafahamu historia ya hawa watu ambao walikuwa wa madio, ni watu ambao walikuwa wanafuata ile amri inatoka juu ikiteremka. Kwa hivyo rais akimwambia fanya jambo fulani anafanya hivyo bila kuuliza maswali. Kwa hivyo Mlima Kenya, nataka niwaeleze wa Kenya kwamba tutakapofika mwaka wa 2027 Mlima Kenya itakuwa eneo ambalo litamuaibisha sana William Ruto, kwa sababu aliweza kuwadanganya, na yale yote aliweza kuwadanganya, mpenzi mtazamaji, ni mambo ambayo walikuwa natarajia kwamba yatafanyika ili yaweza kuwasaidia. Sasa hivi tunapozungumza, bei ya makadamia imeharibika, bei ya majani chai imeharibika, bei ya kahawa imeharibika, hadi tumeweza kushuhudia watu waking'oa chai, waking'oa kahawa. Makadamia siku hizi inauzwa hata hapa mtaani, unapata makadamia inauzwa shilingi 50, makadamia mingi ambayo ingeweza kuuzwa pesa mingi pale ng'ambo. Kwa hivyo ni jambo la kutamausha. Sasa ile kitu iko hapa na ile shida tuko nayo ni moja. Ukisikwa kama kitambulisho yako sio ya Nyeri, utawekwa ndani. Kama wewe ni wa Nyeri, unaathiriwa. Nataka kuuliza rais. Rais wa Jamhuri ya Kenya, William Samoei Ruto, ambaye ni president wa Republic of Kenya, aingilie kadhi hii maneno
hata deputy the president wa hii inchi aigiria hii maneno na bado tunataka kujua mlalamishi wa hii kesi ni nani. Juu sasa tunaitwa watu watatu watatu mnaitwa na hapo na hatujui nini tunaambiwa na tunataka kujua haki. President wetu wa Kenya William Samoei Ruto, governor wa Nyeri, tunakuhitaji. Tuwe na guo. Mumanya ni mahe ni madheri. Ni koruto maruto sero makehora guo. Mazibete kere kedo hatare. Ni kukore. Nashukuru sana mpenzi mtazamaji kwa kunitazama na kuomba kama unatazama kwa mara ya kwanza bonyeza alama ya subscribe na ucomment pale chini uniambie unanitazama ukiwa upande gani. Nashukuru sana na Mungu awabariki sana mnapozidi kutazama na kusupport channel yangu. Asanteni sana. Mimi ni Don.